Jamani, jezi feki za Yanga na Simba zimekamatwa hii leo, zaidi ya pisi 30,000, pisi 20,000. Kwa kweli tunapoelekea kubaya, klabu zetu pendwa Yanga na Simba wanatumia gharama kubwa sana juu ya hizi timu za Yanga na Simba, lakini haitoshi, watu wanaofaidika na wafanyabiashara wa Kariakoo ambao hawajatia hata 10. Tunaiomba serikali itusaidie jamani.